Wewe ni shetani, unakunywa damu za watu Mama Samia. Unakunywa damu za watu Mama Samia. Mungu amesema nikwambie wewe ni shetani. Mungu kakukataa, hutakiwi Mama Samia. Na anasema uliyotenda, sasa unaenda kupokea matunda yako Mama Samia. Unapokea matunda yako Mama Samia. Mungu amenituma kwa ajili ya kuikomboa nchi yangu. Mama Samia, ninasema na wewe Mama Samia, kahaba wewe, mwanamke kahaba, Babeli wewe, mama makahaba Babeli, ulioshika kikombe kilichojaa uasherati ni wewe, uliozini na mataifa ni wewe Mama Samia. Mungu amenituma nikwambie Mama Samia, na kazi zako ninazivunja kuanzia sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani. Tumehesabiwa haki Mama Samia. Mungu amesema nikwambie tumehesabiwa haki Mama Samia. Mungu amesema nikwambie tumetengwa mbali na kuonewa. Mungu amesikia kilio chetu cha Tanzania. Mama Samia, una mamlaka tena juu ya taifa la Tanzania. Ufai tena kuwa rais wa Tanzania. Tumetengwa mbali na kuonewa. Tumehesabiwa haki kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Anguka kuanzia sasa. Anguka kuanzia sasa. Kufa Mama Samia kuanzia sasa. Kufa na kikwete kwa damu ya Yesu. Angamia na jeshi lako Mama Samia. Ninakuangamiza kwa damu ya Yesu. Ninakuangamiza kwa damu ya mwana kondoo yenye uweza na nguvu iliyomwagika msalabani. Ninakuangamiza Mama Samia kwa ujasiri. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Nimetumwa kuikomboa taifa la Tanzania. Nimetumwa kuikomboa taifa ndugu zangu wa Tanzania. Mama Samia, ninakuangamiza. Ninakuangusha hata kuzimu kwa damu ya Yesu. Kufa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kufa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninakufyeka kwa upanga kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nimedhihirisha mwana wa Mungu kuzivunja kazi zote za ibilisi, kuzivunja kazi zote za giza. Mama Samia, ninakuangamiza kwa damu ya Yesu. Ninakutangazia kwamba mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Nimetumwa kuangaza kwa ajili ya taifa langu la Tanzania. Nimetumwa kuangaza kwa ajili ya ndugu zangu wa Tanzania. Ninapaza sauti. Mimi ni binti Sayuni. Mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Mama Samia, kufa kwa damu ya Yesu. Mama Samia na Kikwete, kufa kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka tena. Ninakuweka chini ya miguu yangu. Ninakuangusha hata kuzimu. Wewe ni wa kuzimu. Toka kuzimu. Kufa Mama Samia. Kuanzia muda huu ninakuangusha. Ninakufyeka. Tambueni ya kwamba nchi ya Tanzania kwa maasi yalipozidi, yalipokuwa yamefikia, Mungu anasema imekuwa kama Sodoma na Gomora. Lakini kwa rehema zake ameturehemu, kwa upendo wake ametuondolea uovu wetu, ameondoa uovu wote katika nchi yetu, na amesema ya kwamba anaenda kuturejesha maradufu. Ametulejeshea uhuru kwa neema, ametupa wokovu kwa neema, ametukomboa kwa uweza wake, kwa nguvu zake, kwa utukufu wake na mamlaka yake. Tumtukuze yeye wakati wote, tumuhimidi yeye wakati wote. Mungu anasema yuko pamoja nasi, na anasema kwa hili atanyamaza. Hatonyamaza kwa maana ana wivu juu ya wanae, kwa jinsi ya yote yanayotokea, juu ya yote yanayotokea kutokana na uongozi wa serikali Tanzania, na wale baadhi ya maaskari ambao wako nyuma Mama Samia, ambao wanaungana na Mama Samia. Mungu anasema mmesahau kazi yenu, kwamba mtatetea raia na mali zao, lakini nyinyi mmekuwa wakatili, mmewageuka wa Tanzania, mmekuwa kwenye kundi la uasi. Anasema asiyetubu sasa na kuyaacha maovu yake, wakati wake umefika. Mungu anakwenda kulinyakua taifa lake. Mungu ameibariki Tanzania. Mungu anakwenda kuinua Tanzania. Msiogope wa Tanzania, anasema endeleeni kuomboleza. Msiogope wa Tanzania, anasema nyuso zenu mzielekeze kwake, tukiungana pamoja na mimi binti Sayuni ambaye Mungu amenichagua. Anasema alinijua tangu asili, hata alinitakasa kabla kunitoa katika tumbo la mama yangu. Amenituma kwenu asili, amenituma kwenu Tanzania. Anasema kwa jinsi ameupenda ulimwengu, amenituma mimi mwanae kwa ajili ya taifa la Tanzania. Anasema alituchagua tangu zamani,
kabla ya kuweka misingi ya dunia hii. Mungu yupo pamoja nasi. Mungu yuko upande wetu. Ndugu zangu wa Tanzania, tudumishe upendo, mshikamano na ushirikiano. Turejeshe amani katika nchi yetu ya Tanzania. Nimepewa sauti hii nipaze kwenu ndugu zangu kwa ajili ya kuwafumbua Tanzania, kwamba muyaone hayo, kwa ajili ya kufungua Tanzania, kwa kukomboa ndugu zangu. Mungu amenifanya kwa nuru ya taifa la Tanzania. Mungu amenifanya kwa nuru ya ulimwengu. Amenituma kwenu kurejesha amani kwa ajili wale wote waliosaulika mahospitalini, waliosaulika wako wagonjwa majumbani, watu ni wengi wenye shida mbalimbali. Mungu amenituma kwenu kwa ajili ya taifa langu la Tanzania. Bado ninaendelea kusema mshikamano, upendo, umoja. Turejeshe taifa letu la Tanzania kwa amani bila vita. Anasema, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, nawapenda sana. Nawapenda sana ndugu zangu. Nawapenda sana. Ninamshukuru Mungu amenipa nafasi hii kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Namshukuru Mungu amenipa nafasi hii kwa ajili yenu ndugu zangu wa Tanzania. Mungu amenituma kwa ajili ya kukomboa nchi yangu Tanzania. Nami kwa kusudi la Mungu ambaye ni baba yetu, Mungu aliye hai, aliye mtetezi wetu, aliye Mungu ambaye ni pendo letu, anatupenda wanaye. Anatupenda. Hata amenituma mimi kwa ajili yenu. Ananipenda, anatupenda. Amesema aliupenda ulimwengu. Kwa jinsi alivyoupenda ulimwengu, alimtuma mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo kwa ajili ya kuleta ukombozi kwa watu wake, kwa ajili ya kuleta amani kwa watu wake. Nina kila sababu ya kumshukuru kwa kuwa ni yeye amenichagua kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Amenichagua kwa ajili ya kuleta amani, kuleta uhuru, kuleta upendo na mshikamano, na kujali haki za wanyonge, yatima na wale wote wasiojiweza. Kuleta uhuru katika nchi yangu. Amenituma kuja kuangaza katika nchi yangu. Mungu amenifanya kwa nuru ya ndugu zangu, nuru ya taifa la Tanzania, nuru ya ulimwengu. Kwa kusudi na mamlaka ya kutoka kwake Baba yangu wa mbinguni. Nami nawaahidi kwamba sitaogopa. Nahitaji umoja, mshikamano wenu na upendo. Tunie mamoja. Anasema tukinia mamoja katika roho na kweli, naye anajibu. Amesema yuko upande wetu. Hakuna awezaye kuwa juu yetu. Na anasema wa kuhofiwa na kuogofya ni yeye tu. Mwanadamu atatutenda nini? Mwanadamu ana nini? Amesema yatosha yote ambao ndugu zangu mmepitia, ambao ndugu zangu tumeyapitia. Wengine kupoteza wapendo wao, wengine kupoteza watoto wao, wengine kupoteza jamaa na marafiki zao. Lakini wakati wote tumetangaziwa amani. Lakini wakati wote tumetangaziwa usalama, tumetangaziwa upendo, tumetangaziwa kazi na utu. Wala hakuna utu, bali ni roho mbaya na ukatili ambao umefanyika wakati wote. Ndugu zangu, niko tayari kwa ajili ya nchi yangu. Nina amani na ujasiri kwa sababu aliyenituma ni mkuu.